السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوك زانغو إسلامو أفريقيا بشريكي نكاتي لو نو زنجوزيا لو كسويري دنيا كوتي طبيعتو يليو نكو أنوانيا سمافيو ادخلوا في السلم كافة انجييني كتكو إسلامو كو أكمليفو أماني يكي بنفسي نجمي ناكي مطايفة hotuba hii imeandaliwa na Wizara ya Wakfu ya Misri na inaletwa kwenu nami ni Profesa Ayman al-Azhar, Chuo Kikuu cha Al-Azhar. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Shukran zote anastahiki Mwenyezi Mungu, mola wa viumbe vyote, msemaji katika ndani ya kitabu chake kitukufu, ya ayuha allazina amanu dkhulu fi السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إني من أميني إنجيني كتكو إسلامو كو كمليف ولا مشفواتي إن يايوز الشيطان حقيقة يكوينني أدوية لي وازي لنينا شهودية كوا كونا مولا وحكي سيبكو من زمون بكياكي هنم شريك لنينا شهودية كوا متمويت محمد ni mja wake na mtumwa wake. Ewe Mwenyezi Mungu, bilika rehema, amani na baraka kwake na kwa watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wale wenye kumfuata kwa uzuri mpaka siku ya malipo. Thumma amma ba'd. Kwa hakika, amani ni lengo tukufu la mwanadamu na ni kadhia iliyoimarishwa vizuri katika fikra za Kiislamu. Kwani Uislamu ni dini ya amani na Mwenyezi Mungu mtukufu yeye ni amani na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nabii wa amani. Maamkizi ya Waislamu duniani na akhira ni amani na pepo ndiyo nyumba ya amani. Maamkizi ya watu wa peponi wakiwa ndani ya pepo ni amani, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. إني ملي أمين إنجييني كتكو إسلامو كوا أكمليفو. لأن سمتينا هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. يين دي من زمونغو أم بايها بانا مونغو يسيبكو ييتو مفالم متكتيفو وميني سلامة متواج وأمان. لأن سمتينا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. هكيكا ميكويشا كجويني توما كجييني توما كتوكاننا نيني وينيو يانا مهزونيشا يانايو كتابيشيني أنا كوهانجاكييني سانا كوأميني نمبول نمويني هروما. Na nasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, maamkiano yao siku ya kukutana naye yatakuwa ni salama. Na Mwenyezi Mungu anasema tena lahum daru salami inda rabbihim, hawa watapata nyumba ya salama kwa Mola mlezi wao. Na Mola mtukufu anasema tena da'awahum fiha subhanak allahumma wa tahiyatuhum fiha salam, witu wao humo utakuwa subhanaka allahumma umetakasika e Mwenyezi Mungu, na maamkio yao humu ni salama. Muislamu wa kweli hufikia amani ya nafsi yake na anaeneza amani ndani ya jamii yake na ulimwengu kwa ujumla, kwani amani binafsi humfanyia mwanadamu kuishi katika mazingira ya utulivu, matumaini na kupenda kheri kwa mwingine. Na amani ya kifua ni kutokuwa na ikidi, hasadi, ghishi wala kufanya khiana, na huonekana ni ufunguo wa kheri na mwenye kufunga milango ya shari, ambapo anasema Mola mtukufu alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu qulub, wale walioamini na zikatua nyoyo zao
kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hakika kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndiyo niyo hutua. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wala khaira fi man la ya'laf wal mu'minu ya'laf wa yu'laf. Muumini ni mwenye upendo na kupendwa. Hakuna kheri kwa mtu asiye na upendo wala kupendwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tena, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haamini mja wenu mpaka apende kwa ndugu yake kile anachokipenda yeye mwenyewe. Na Mtume sema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tena, anaendelea, inna minan nasi mafatiha lilkhair maghaliqa lishar wa inna minan nasi mafatiha lishar maghaliqa lilkhair fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhair ala yadayhi wa waylun liman ja'ala Allahu mafatiha ash-shar ala yadayhi. Kuna baadhi ya watu ni funguo za mambo ya kheri na wafunga shari, na kuna baadhi ya watu ni funguo za shari na wafunga kheri. Amefaulu yule aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu funguo za kheri mikononi mwake, na majuto makubwa kwa yule aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu funguo za shari mikononi mwake. Kama vile Muislamu wa kweli ni mwenye amani kwake mwenyewe na mwenye amani na jamii yake, pia mwenye nidhamu katika mshirikiano yake na watu wote pamoja na tofauti za imani zao. Anaamini kuwa falsafa ya amani katika Uislamu inatokana kuwa ni dini yenye kuleta uadilifu kwa watu wote, si kwa Waislamu tu, na katika haki na wajibu pia. Na anaamini kukubaliana na mwingine pamoja na kutofautiana imani, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuka. Na Mola wako mlezi angelipenda ange wafanya watu wote wakawa umma mmoja, lakini hawaachi kutofautiana. Na anasema tena, la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Hapana kulazimisha katika dini, kwani uongofu umekwisha pampanuka na upotofu. Na anaendelea kusema, ya ayuha an-nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbieni kutokana na mwanamme na mwanamke, na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila ili mjuane. Hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye habari. Kwa maana ya kufahamiana, kushirikiana na kuungana, ambapo kutapelekea kulinda umwagaji damu katika jamii na kuhifadhi heshima na mali, na jamii kuishi katika mazingira ya haki na uadilifu, hivyo kuimarika usalama na utulivu na kufikia maendeleo na ustawi. Wala hakuna dalili ya umuhimu mkubwa wa kufikwa amani ya kijamii kuliko mkataba wa Madina, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikubaliana na Wayahudi wa Madina, ambapo unazingatiwa ni mkataba uliopora zaidi na mfano katika historia ya wanadamu katika maisha ya pamoja ya amani. Na amani kwa watu ndani ya jamii, pamoja na kuwepo tofauti za dini zao na imani zao, katika wigo wa ubinadamu uliopora zaidi na usawa wa uraia, na kueneza maadili ya huruma, usawa, ushirikiano na usamehevu. Ndugu zangu Waislamu, tubeni kwa Mwenyezi Mungu, labda sahihi ni saa ya majibu kwa watu wote.
ndugu zangu Waislamu, katika hotuba yetu ya pili tunaendelea kuzungumzia suala zima la amani katika maisha yetu. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala khatimil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu mola wa viumbe vyote, rehma na amani zimwendee mtume wa mwisho naye mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake wote. Hakuna shaka kuwa kufikiwa kwa amani ya ulimwengu ni hitajio la kibinadamu na kitaifa, lakini pia ni umuhimu wa kistaarabu na asili thabiti na yakina ya Uislamu na mizizi yake katika nafsi za watu, ambapo Mtume صلى الله عليه وسلم anasema ya yohannas افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنه بسلام. اني واتو انزيني امان لشيني واتو تشكولا انغانيشيني اندوغو نا صوليني وسيكو واتو وكيو وملالا متينجيا بيبوني كو امان. Mtume صلى الله عليه وسلم ametoa maelekezo kwa watu wote, si kwa Waislamu tu peke yao, kama vile Mtume صلى الله عليه وسلم ametanguliza sala swala la kueneza amani kuliko kulisha watu chakula na kusali sala usiku wakati watu wamelala. Ikiwa ni msisitizo wa nafasi ya amani na umuhimu wake kwa watu wote ili furaha na usalama visambae na watu wote kuwa na shime ya kueneza amani duniani. Kwa hakika amani inapelekea shime ya kufikiwa usalama na amani ya kulinda nchi, dini yetu na dini ya ujenzi, na dini ya ujenzi na wala si dini ya kupomoa wala kuharibu wala kuleta ufisadi. Kwani Mwenyezi Mungu mtukufu hapendi ufisadi wala wafasidi. Amani ya kweli inapelekea watu kuishi pamoja, kushirikiana na kufaniana huruma, ili kwa pamoja ipate kuenea amani, ulinzi na usalama. Eni Mwenyezi Mungu, zihifadhi nchi zote za ulimwengu na tuwezeshi katika uyapendayo na kuyarizia, na uhifadhi nchi yetu Misri na watu wake na kila upaya na uchuki. Na mwisho wa dua yetu ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.